kutumia ice hawk. Kwa wale mnao beti jinsi ya kuitumia ice hawk. Ice hawk ni mchezo ambao ndo rahisi sana kushinda ukilinganisha na michezo mingine hasa ambao mnatumia 1x bet. Sawa? Kwa mtu ambao unatumia 1x bet sasa kama utakuwa unatumia kubeti kwa njia ya ice hawk manake moja kwa moja unakuwa kidogo na uwezo wa kushinda mikeka. Japo mimi huwa sibeti lakini nakupa tu kiuzoefu na sio ushauri wa kibiashara kwamba ndo huu unafanya lakini nakupa uzoefu kwa kubofya hii ICO. Sawa? Hii ni application ya ICO na sehemu ambayo unatakiwa uitumie ni sehemu mbili tu za kuchambua hizi mechi. Sawa, chambua sehemu mbili tu. Hicho ndio kitu ambacho nataka nikwambie kitu kimoja hapa. Uchambue sehemu mbili tu. Kuna USA NHL. NHL. Sio umeona hii hapa? Hii hapa. Hii ligi ya hii hapa ni ligi ambayo ni nzuri sana ya kuleta nini? Ya kuleta nini? Ya kuleta magoli. Sawa, hii ligi hii hapa. NHL. Hii ni ligi tamu sana. Sawa? Alafu kuna ya Canada ambayo ni OHL. Hii hapa. Umeona? OHL hii hapa. Naamini utakuwa unaona hii hapa. OHL ni ligi nzuri na yenye muhimu sana hii hapa. Unatakiwa uizingatie. Yeah. Kwa kuna vitu viwili hii hapa. Hizi ndo sehemu za kuchambua unapotaka kubeti 1x bet. Sawa? Unapokuwa unabeti 1x bet basi hii ndo sehemu ya kuzingatia zaidi. Kuna OHL na NHL. Sawa. Kwa mfano tukianza na hii ligi ya Marekani, inaitwa nini? Inaitwa NHL. Hizi ndo mechi, kwa mfano hii Washington Capitals ni timu ambayo ni nzuri sana kwenye hii ice hockey. Sawa. Huwa ni timu nzuri sana. Sasa unapochambua, hizi ni simple tu ambao ni simple namna ya kuchambua. Sawa. Unatumia hii H2H, manake head to head. Sawa, kwamba zimekutana vipi. Ukiwa umeshaona upande labda wa nani kule, upande wa nini? Upande wa Xbet, 1xbet, umeona labda timu fulani ipo pale, sawa, upande wa 1xbet. Basi unakuja kuchambua kwenye hii application, inaitwa ICO, sawa? Hii ni application ambayo inaitwa ICO. Kwa unachambua timu kutumia hii application. Huu ndio mchezo ambao unaweza kufanyaje? Angalau unakuwa unashinda. Hata ukibeti mechi moja inakuwa inatosha. Sawa? Hata ukibeti mechi moja inakuwa inatosha. Kwa unabofya hii, sawa? Kwa mfano labda labda kesho ambao ni Friday kuna mechi gani hapa? Unaangalia hizi hapa. Sawa? Si umeona zivokaa. Kwa unatafuta NHL. NHL ndo hizi hapa. Sawa? Kwa mfano hapa kwa mfano hapa kesho Ijumaa, Ijumaa tarehe 25 ukiangalia vizuri ni kwa mfano timu ambazo unatakiwa uzitumie sana. Sawa, kuna Utahi hii hapa, kuna Tampa Bay Lightning, ni benchi ambazo huwa ni nzuri sana. Sawa, kuna Boston Bruins, Boston Bruins ndo hizo mechi unazo kuzitazama. Karibia hii ligi yote hii ni nzuri sana hii. Unazo kwa unachambua. Sawa? Kwa unachambua namna hii unaangalia head to head, unaangalia hii team hizi team zikoje. Sawa? Kwa unachambua hivi kichambua naangalia ipi ambayo inaonekana inashinda. Sawa? Inashinda. Kwa mfano labda hapa kwa mechi ya kesho kuna uwezekano mkubwa Boston Bruins. Boston Bruins anaweza kufanyaje? Anaweza kashinda. Kuna hii nyingine Tampa Bay. Kwa hii hapa Tampa Bay utaangalia matokeo tarehe 25. Jaribu kuangalia matokeo tarehe 25, sawa? Tampa Bay anaweza kashinda, sawa? Kesho. Hiyo tarehe 25 mwezi wa 10 Tampa Bay anaweza kashinda, sawa? Inaitwa Tampa Bay Lightning. Sawa, Uta naye anaweza kashinda kesho, sawa? Kwa watu ambao mnafuatilia mambo ya 1x bet. Kwa hizi ni mechi ambazo unakuwa unazicheza au timu ambazo unakuwa unazicheza, sawa? Hii ni kama nilivyosema ligi ya NHL ni ligi nzuri sana ambayo unatakiwa uifuatilie unapobeti
1xbet. Kwa mfano labda mimi naweza ka nikaichukulia hapa 1xbet, ila mimi si bet niseme. Sasa inaonesha ku update, ndio nitachelewa hii. Hiyo ndo kitu kama hicho. Kwa ni baadhi ya hii ndo mchezo ambao ni mchezo rahisi sana. Sawa? Nimekwambia zichambue ligi mbili. Kwa mfano hapa kwenye OHL, sawa? Hii timu Ottawa 67 hii hapa, umeona? Yeye ndio inaweza kafunga kesho. Japo huku inaonesha imeluzi, lakini ni bonge la timu moja ambayo iko vizuri sana. Sawa? Hii hapa kuna uwezekano mkubwa wa kushinda. Kuna uwezekano mkubwa wa kushinda. Sawa. Sasa sijakwambia ubeti weke hela yako kwamba ndo nimekushauri weke, ila na nimekuonesha tu jinsi ya kuchambua mchezo wa ice hockey. Huu mchezo wa ice hockey kidogo ndo unaonesha una matokeo mazuri. Sawa. Unaweza kuwa unalipa moja kwa moja au unabetia magoli. Unaweza kuwa unabetia magoli. Huu ni mchezo rahisi sana. Anza kuchambua ice hockey. Ne, kwa wale mnaobeti, jaribu kuchambua ice hockey kidogo, itakuletea mpunga. Sawa? Kwa ndo kitu kama hicho. Ya hizi utakuwa unazikuta 1xbet. Sasa jinsi ya kwenda, unabofya neno sport hapa kama unavyoona. Utabofya neno sport, kisha bofya neno sport. Unatafuta ICO hii hapa. Kwa unabofya hii ICO. Umeona? ICO unatafuta NHL kama nilivyokuambia, NHL. Maana yake ni ligi ya wapi? Ni ligi ya nani hii? Hii ni live, kwa tunakuja hapa kwenye sport. Hii hapa NHL, au ukikuta hii hapa, si umeona hii? Hii NHL ndo ligi ya Marekani hapa, sawa? Inafunguka. Kuna baadhi ya timu ambazo tumeziona kule kwenye application ya nanili ya ASO kuile ya kuchambua timu, nazikuta hapa. Kwa mfano hapa Boston Bruins inaweza kufunga, sawa? Kuna Detroit Red inaweza kufunga, kuna Tampa Bay Lightning inaweza kufunga kwa kesho. Sawa. Kwa ndo unazokuwa unachambua namna hii. Sawa, ice hiyo kundo mchezo ambao unazokuwa unaipa hata kwenye mundo wa magoli, sawa? Kwamba kipindi cha kwanza hivi hivyo na kuendelea. Ndo kitu kama hicho. Kwa lakini usiwe mradi unaweka, zichambue huku kwenye hiyo application, ndipo utaweza kufanyaje? Kuangalia. Huu ni mchezo wa ice hiyo ambao kidogo watu wengi wanapiga pesa. Sawa? Kwa mtu ambao lakini unapenda kubeti. Lakini hapa sijatoa ushauri wa kibiashara kwamba uweke kiasi gani cha pesa. Kwa hiyo utabidi ufanye utafiti wako wewe binafsi, jinsi gani utachambua huu mchezo ambao na utaugundua ni jinsi gani watu nawapa hela. Sawa? Hii ndio ilikuwa nakuonesha tu jinsi ya kutumia nini ICO. Kuna ule wa OHL wa Canada. Hapa naona hawajaweka X1XBet, hawajaweka mchezo ule wa Canada. Naona sijauona hapa. Kwa hiyo kuna nchi mbili, Canada na USA. Canada na USA ndo hii ICO kwa mbo ina hela nzuri zaidi. Sawa, unaweza kama unaenda nchi zingine, lakini nimekupa kidogo nchi mbili ambazo kidogo zinaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo mtu ambao uliniuliza, basi nikaona hata na watu wengine waangalie, wajaribu kuangalia wale wanaobashiri kwa kutumia 1xbet. Kwa hiyo hii ndio michezo ambayo inaweza kukupa pesa nzuri. Yeah, asante. Bye bye.